tunaenda kufunga financial year, procurement office ya Kakamega County Government imepeana contracts 12 kwa makampuni 12 za mabwenyenye. Hizo contracts ni za kuiba pesa ya county within 2 weeks. Wamepeana contracts zinaitwa bush clearing, ati watu waende watoe bush katika barabara katika county yetu, na ni barabara 12 peke yake. Na hizo contracts, kila contract inakostiwa 4 million shillings. Na hiyo 4 million wamepeana instructions kwamba wale makontrakta wakipata hiyo 4 million wapeane shilingi 1700 kwa mkubwa. So inamaanisha kwamba hizo contracts za 4 million, ukiangalia zile kampuni ambazo zimepeanwa ni kampuni za marafiki wa governor peke yake. Wale makontraktas ambao walienda kusaidia governor kupiga kura kule Matungu ndio wamepewa peke yao hizo contracts 12. Sasa sisi tunauliza, kwa nini mpatie wale watu contracts? Bush clearing haitaji ukue na machine yoyote. Bush clearing haitaji ukue na capital yoyote. Bush clearing, mbona mkupatia vijana wetu wakazi mashinani wafanye bush clearing? Mbona mkupatia self help groups wafanye bush clearing na nguvu kidogo ya vijana kukata pale kwa barabara? So mimi kama senator nasema hizo contracts ambazo wamepatia wale contractor 12, tungependa zifanyiwe uchunguzi na DCI. Kwa nini wewe toto ufanye contract ya kufagia town, ufanye contract ya kutengeneza lami barabara, ufanye hata ile ya vijana wadogo ya bush clearing, tena Oparanya bado nakupatia kwa sababu wewe ni rafiki yake. Ningependa kuambia governor Oparanya, hizo commissions ambazo umeambia contractor 12 wa kuletee ya 700,000 tunamulika, na tutakubali contract yoyote iwadiwe in the name of bush clearing. Tunataka contracts zote za bush clearing zipewe vijana na wamama, waende wafieke hizo bushes, wapate pia 4 million. Wewe uwezi kufanya kazi za 60 million, ufanye kazi za 100 million, tena urudi uanze kung'ang'ana na kazi za 4 million ambazo vijana wetu wanahitaji tu kufieka bush na wapate 4 million. So mimi nimesema hiyo hatutakubali. Jambo la mwisho, tumetoka hapa kwa procurement office, tumeangalia tena kuna hizi barabara za lami ambazo wame allocate. Barabara ya lami mwezi iliyopita, miezi 3 zilizopita, wamekuwa wakikost 1 kilometer at 40 million shillings. Sisi hatuna shida na hiyo. Lakini jambo ambalo limenikasirisha ni kwamba kwa hizi barabara ambazo wameallocate sasa jana, umepata kwamba wameongeza 10 million extra. Sasa hii wanaallocate 1 kilometer at 50 million. Sasa sisi tunauliza engineers, kama last month barabara ya lami Kakamega ilikuwa 40 million per kilometer, hii wiki inakuwaje barabara hiyo hiyo inakuwa 50 million? Na tumeambiwa ni kwa sababu kuna watu wanaitisha commission. Hiyo shilingi milioni 10 ambayo imeongezwa, tena wanasema iende kwa mkuu. So mimi ningependa kusema DCI ni lazima waingilie masuala haya. Hatuwezi kuwa mtu anakaa kwa ofisi hafanyi kazi yoyote anapata 10 million per kilometer. Na mkiangalia hizo kilometers zinakuja karibu 30 something kilometers. So inamaanisha kuna mtu anaenda kupata 360 something million na hajafanya kazi yote, amekaa tu. So ni lazima masuala haya tuangazie na tuhakikishe kwamba zimeawadiwa fairly na sio kwa wale watu. Hata hizi barabara za lami ambazo zimepeanwa bado tena wamepatia wale ambao wamepata contracts za bush clearing. So kidogo tunataka tuone kwamba contractors hawezi kuwa wale katika kaunti yetu. Contractors ni 12 peke yake. Wanafanya kazi zote kutoka juu paka chini, za Kakamega, za Navakholo, za Mumias, za kila mahali. Hao ndio wanafanya. Leo niko hapa na mama anaitwa Angeline. Huyu mama ako na plot hapa town. Na anaishi kwa hiyo plot, na plot nyingine anafanyia biashara. Bwana yake alimwachia hiyo plot akuwe anaishi hapo na watoto wake na akifanya biashara. Lakini sasa county government hapa katika revenue department tumepata kwamba tuko na cartels, wale ambao wanaangalia zile plots ambazo ziko na watu wanyonge. Ile kitu wanafanya, wanaongeza bei ya rates za hiyo plot. Hiyo plot inakuwa na bei ya juu kabisa, alafu wanatisha wenye hizo plots, au wenye hizo plots wanaambiwa kwamba mama apeane shamba, awaachie ploti, mama atoke katika town. Hiyo ni unyang'anyaji ambayo sisi tunasema kama ofisi ya senator kwamba tutakubali. Ukiangalia huyu mama kwa ploti yake ya 50 by 100 wamempatia bili ya 61 million. Ukweli wa maneno, mama maskini kama huyu
atatoa wapi 61 million shillings kulipia plot ya 50 by 100. Mama amekuwa kilipa hizo plots, rates za hizo plots shilingi 3000 kila mwaka. Lakini ukikuja leo hapa kwa demand, wamemwandikia, wamemwambia asipo lipa 61 million, shamba lake linachukuliwa, plot yake hapa town inachukuliwa. Mimi nimefuatilia maneno haya, nimekuja nikafanya search ingine tena. The same land, ukiangalia kwa system sasa, wanasema wanataka 31 million. Unafanya search kwa siku moja, lakini search bei zinatoka mbili. Moja 61 million, ingine 31 million. Inamaanisha kwamba kuna ukora fulani, ambayo wanaeka rates zile fictitious katika system, ndio wanyanganya watu wetu mashamba. Mimi nimesema kama senator sita ruhusu shamba yoyote ya mtu yote hapa Kakamega Town na Mumias Town. Ukora hii inafanywa Kakamega Town na Mumias Town. Wanaangalia zile mashamba ambazo watu ni wanyonge, hawezi raise pesa, wanawekea pesa mingi kwa system ndio wafukuze hao watu town. Mama kama huyu haezi jiongelelea. Ile kitu wanangoja ni plot yake ikuwe auction na watu wachukue plot yake, yeye arudi nyumbani mali ambapo hata hana shamba nyumbani. So mimi ningependa kukashifu haswa neno hilo. Tumecomplain hapa officially na tumesema kwamba tunataka wale ICT officers ambao wamefungua katelio na watu wa revenue tuangalie mambo yao. Lakini ningependa kusema kwamba watu wote ambao wanalipa rates Kakamega Town na Mumias Town wasimamishwe, wasilipe rates zozote kwanza paka hii system ikue iangaliwe vilivyo. Huyu mama vile unamuona, hii 61 million umemwandikia barua na umempatia receipt alipe demand notice. Tena ameambiwa hiyo 61 million ndio hii, ameambiwa hiyo 61 million inapata interest ya 3% akikosa kulipa kila mwezi. Huyu mama mtaka kupe pressure. Huyu mama ni mjane. Sasa hivi anamwambia achiwe na bwana yake ni ya haki yake. Whether ajiwezi ama anajiweza, yeye haezi lipa 61 million. Tungependa tujue ni tajiri mgani hii town analipa 61 million. Midland ako na magorofa hapa. Tunataka receipt ya Midland ambaye analipa 61 million. Mimi niko na plot hii town. Mimi nalipa shilingi 7000 ya rates. Oparanya ako na plot hii town. Toto wako na plot hii town. Tunge